Samoy Ruto. Thank you very much for coming. Thank you for the respect and the honor that you have given to come and console this family. Now we want to welcome you with all your team. Nakwareshima, <laughs> Akisha, i's now my hownor and duty to invite our deputy president Honorable samuel routo to come and talk to us thank you mimi nilisaidia raila amolo odinga mpaka akawa prime minister siku hiyo nilikuwa mtu mzuri mimi vilevile vile nimesaidia ndugu yangu mwheshimiwa uhuru kenyatta mpaka amekuwa rais mara mbili mimi nawauliza safari hii nikisaidia mahasla mtu ya mamamboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wilbaro na huyo wa bodaboda Boda. kuna os makosa? kuna makosa so nawauliza kwa unyenyekevu wakati ile mimi nasaidia watu wakubwa nilikuwa mtu mzuri saa hizi nimesema hata hawa wadogo wa jameni tuwasaidie ninaanza kuruhushiwa maneno oh, wilbaro nitakataka oh, zu mkokoteni nitakataka sasa mimi nawauliza nyinyi mi nawauliza watu wa kisii si tuko na mradi wa serikali inaitwa kazi mtaani si watu magrajuet wanachukua panga wanachukua slasha wanaenda kukata nyasi sasa tofauti ya hiyo kazi mtaani na kununulia mama wilbaro aweke matunda yake ndie aweze kuuza iko, iko wapi tofauti habana wajinga wameisha kenya marafiki zangu hakuna watu wa kudanganya tena mimi nataka niseme nikiwa hapa kisii tutabadilisha mwenendo na muundo wa uchumi wa kenya hatutaendelea kusema tunaweka pesa huko juu ndio ikuje chini tutaweka pesa hapa chini ili tukisaidia wale wa huko chini wale wa huko juu watajipanga kwa sababu wako na uwezo mimi nawauliza viongozi wote katika taifa letu la kenya tafadhali tuwache kutumia vijana vibaya kuwapiganisha na kuchukua vijana wafanye vita visivyo na maana ya kisiasa mimi nawauliza lugha yetu tuache kiburi na tuwache matusi hawa wakenya wanajua mahali wanataka kwenda na hakuna wajinga tena katika taifa letu la kenya wa kudanganywa sisi tunataka kutembea pamoja na tunataka kujenga nchi yenye inachengwa kwa msingi wa amani na kila mkenya ajihisi ya kwamba yeye ni mkenya kama yule mwingine na ni mzuri mwheshimiwa prime minister kwa sababu uhuru ni ndugu yako huko hapa saa ile mcs kwetu walienda huko wakaambiwa wapitishe bbi wakasema ndio wapitishe lazima wapewe hongo ya milioni mbili na rais akakubali sasa hii mambo ya bbi yae, tuliambiwa ni ya kumaliza ufisadi kuhonga mca na milioni mbili ni, si ufisadi? ni ufisadi ama si ufisadi bwana prime minister tungetaka muongee na ndugu yako umweleze ya kwamba kama mtapatia mca milioni mbili kupitisha bbi yae, mtayarishe pia pesa ya kupatia wananchi diowapitishe kwa sababu kama ni kuhongana tuhonge wakubwa na wado siiko namna hiyo hata nyinyi mkikula pesa munaweza kujikuna rais amesema kitu kimoja akasema mtu yeyote anataka kuwa rais anataka kula kura ya watu ya maunti kinya apitie mlango ya mbele asipitie dirisha asipitie kitchen asipitie bedroom kwa mambo ya siasa mlango ya mbele ni wananchi wenye kupiga kura kwa hivyo mimi ningechukua nafasi hii bwana prime minister kukualika wewe kuja kwa mlima upitie mlango ya mbele ukuje kwa wananchi uombe kura ningetaka kukushauri hata kama mimi ni mtu mdogo wale mabroka wa huko kikuyuni ni wakali sana watakukula na watakunyoa ukitaka kupata kura ya wakikuyu usipitie kwa buroka akina mradhi akina kamanda kuja mlango ya mbele kwa wakikuyu uombe kura uliona juzi ulikuja huko gedhorai wakasima simu ukakuwa peke yako hii mabroka ni mbaya hii wakikuyu ni mbaya sana hii maneno watu wetu wa BD kama BD. nyinyi ni watu ya hii maneno ni kujipanga ukikosa kujipanga ukikosa unafanya nini sisi watu ya mlima kenya tumejipanga na kijana ya bd william samoe arabruto asanteni the prime minister is my party leader i am a deputy governor in an odm government so raila Odinga is my party leader but hi siasa Hapana that's not fight over these things you have heard that the tebir president sbeen my friend from 1992 sasa mnataka nipitie mbane sisalemie yeye. Sincerely speaking surely how i wish my father who has slept and who has made all of you come here how i wish i wish i was strong enough to ask you because i am 100 sure if the two of you were to decide today to be friends with each other to work together kenya will now be the same again <clears throat> your Excellency Raira Morodenga, the day you started to work with his Excellency uhuru kenyata the president of this republic you changed this country you brought peace to this country <clears throat> if today you are to decide To work with william Samoe ruto this country will not be the same again how i wish i'm sure my father will pray for that i have worked with both these two leaders i remember when we were forming odm me and william samue ruto on the crusade of taking Baba to Chesa 2007, tuliwacha kiatu nyamarambe kwa Baba. Na musinione makosa. Musinione makosa. Tulifanya kazi na Baba, a good leader I appreciate. Sa ingino unafika fika you change jobs. I am now supporting William Samoy Arabruto for president. That is my choice. That is my decision. Mimi na Maangi tuki Kutana kikuu Kikucha Nairobi. And we have worked hard. I think we have hustled. The issue of the hustle movement is a reality and must be supported. By all means. Maangi will not be here today if he has not worked the way he has worked. And therefore, we want to move forward very courageously and support. At the debut president in this period of the hustle movement. Thank you so much. So, all of you are welcome to Kisi. This is a great county. These are great people. These are people that are going to make a very serious decision in 2022. Because when we are together, the number of Agusi people in Kisi and Nyamira and those in the diaspora the number is almost equal so we are going to make a very big decision in 2022 and it will be an independent decision at that particular time because we know who is good and who is not good all those people are up to the back they want bbi that's a fact